Misha Kristo, tunakutukuza maana wewe ni Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Jemedari wetu, wokovu wetu, maficho yetu, mfalme. Ninakutukuza, ninakusifu, ninalihimidi jina lako. Asante kwa rehema zako, asante kwa nguvu zako, asante kwa upendo wako. Asante kwa sababu Mungu umesema wewe ulali wala usinzii kwa ajili yetu na unajishughulisha sana na mambo yetu. Baba, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa Mungu mtakatifu, pokea sifa Mungu mwenye nguvu, pokea sifa jemedari, pokea sifa Imanueli, pokea sifa Mungu mkuu, pokea sifa ribo shanda rabasaya, ribo saka riba shanda riba sika rika rababakoria, rima shanda ribosaya, mandari korabosaya. Yesu, wewe ni nguvu yangu, wokovu wangu, maficho yangu, asili ya mema. Ulinzi wangu mtakatifu, boma, wigo, maficho, kimbilio, msaada wa karibu, utupendaye, unayetulinda, unayetuwazia mema, unayetutetea, unayetupigania, unayetuokoa katikati ya mikono yao wanaotutabisha, saka kila itwapo leo kutuua. Asante kwa kutuokoa na mauti, asante kwa kutuokoa na mipango mibaya ya kuzimu ambayo inapangwa kwa siri na kwa wazi. Jehova mfalme mwema, tunakuazimisha, tunakiri hakika wewe ni Baba, tunakiri hakika wewe ni uzima, tunakiri hakika wewe ni nuru, tunakiri hakika wewe ni mfalme, tunakiri hakika wewe ni ngome yetu, mwanga wa njia zetu. Bwana Baba, asante kwa uaminifu wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa wigo wako, asante Mungu Baba, tunakushukuru, asante kwa neema yako, asante Mungu unayetupigania, asante Baba mtakatifu. Wewe umesema ulali wala usinzii kwa ajili yetu. Hakika Baba ulali, hakika mfalme usinzii, hakika wewe ni nuru, hakika wewe ni msaada wa karibu. Asante kwa ajili ya uzima na afya njema, asante kwa ajili ya watoto wetu, asante kwa ajili ya ndoa zetu na kazi zetu na biashara zetu. Baba, tunakushukuru maana peke yako umefanya. Wewe ni mwaminifu, Mungu mkuu. Asante Baba kwa ajili ya wiki nzima ambao Mungu umekuwa pamoja na sisi, ukitutetea na kutupigania, ukituwazia mawazo yaliyo mema, ukituvusha na kutuzuilia mabaya na hatari zote. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu kiwango cha kuaminika. Baba, wewe ni nuru na ni mwanga wa njia zetu. Hakika hakuna Mungu kama wewe. Asante kwa hii neema ambayo Baba unatupa ya kuomba. Asante Mungu kwa sababu umefanya makubwa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mungu mwaminifu, tunakushukuru, tunakuazimisha Kristo. Asante kwa sababu wewe umekuwa msaada wa karibu, hujawahi kutuacha. Ndio maana umesema tusiogope kwa kuwa uko pamoja nasi. Umesema tusiogope kwa sababu uko pamoja nasi, unatuwazia mema. Umesema nayajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Hakika pale tulipowaziwa mabaya, wewe Baba umekuwa mwema, wewe Baba umekuwa mwema, wewe Baba umekuwa mwema, wewe Baba umekuwa mwema. Baba, umekuwa wokovu hata moto wa kigeni ulipowashwa kwenye ulimwengu wa roho ili kuachilia uharibifu, ili kuachilia ubaya. Baba, wewe mwaminifu, wewe ndiye moto ulao ukazima hiyo moto ya kigeni kwa damu ya Yesu Kristo. Baba mwaminifu, Mungu wetu, asante kwa fadhili zako, asante kwa neema yako, asante kwa uaminifu wako. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu katika jina la Yesu. Asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa huruma zako. Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza. Pokea sifa Bwana. Asante kwa ajili ya Jumatatu, asante kwa leo tunaliitia jina lako
kwenye siku ya leo Bwana. Baba, tunalitia jina lako, tunalitia jina lako. Umesema kila alitajaye jina la Bwana ataokolewa. Mungu, tunalitaja jina lako, wewe uliye ngome imara. Umesema jina lako Yesu ni ngome imara, wenye haki wakilikimbilia wanakuwa salama. Baba, tunalitia jina lako katikati ya siku ya leo, ili tupate kuwa salama Bwana, ili tupate kuwa salama Kristo, ili tupate kuwa salama sisi na watoto wetu, tupate kuwa salama katika jina la Yesu. Tupate kuwa salama Bwana, sisi na nyumba zetu. Baba, tupate kuwa salama. Raba shando ribosaka mantara basia raba shanda raba korea rika raba shando resa ikatayama mandara basikiri kokoria rabo shanda. Baba, tunalitia jina lako kwenye lango la asubuhi, kwenye lango la mchana, kwenye lango la jioni, kwenye lango la rasiri, kwenye lango la usiku. Baba, tunalitia jina lako. Baba, pita kwa uweza na nguvu zako, pita na uweza wako Bwana. Kwa damu ya Yesu Kristo tunatakasa masaa, tunatakasa dakika, tunatakasa sekunde zake Baba, kila mahali tunatakasa kwa damu yako. Atakasa kwa damu yako. Pita Baba na nguvu zako, pita Baba na uweza wako, pita Baba na uaminifu wako, pita Baba na uweza wako, pita na nguvu zako Kristo, pita na fadhili zako Mfalme, pita na uweza wako Bwana. Katika jina la Yesu tunapangua roho zote zilizoachiliwa katika lango la siku kwa damu ya mwana kondoo. Maana umesema mna ila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana Baba ndio itakalosimama. Ndivyo nabatilisha kila shauri la giza, nabatilisha kila kalenda zao, ninabatilisha kila vikao vyao, ninabatilisha kila mikusanyiko yao kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wa rehema Mfalme, chochote ambacho si cha kwako juu ya maisha yako Bwana Baba, tunakiharibu Baba, tunakipangua Baba, tunaharibu kalenda zao, masaa yao waliokusudia kupitisha uovu Baba. Imeandikwa unatutoa katika saa ya kuharibiwa, hiyo saa iliyokusudiwa kupitisha uharibifu kwa damu ya mwana kondoo. Katika jina la Yesu Baba, umeuamuru tuokolewe katika jina la Yesu. Rabo shama kataya raba shanda raba korea rika raba shando mando ribosaka rika raba shando manda raba saka riko robo shanda raba korea. Baba, kilichopangwa, maana imeandikwa, mpanzi alipanda mbegu njema, walipolala kaja adui yake akapanda magugu. Baba, katika jina la Yesu, kila mapando yaliyopandwa, kila uharibifu ulioachiliwa, kila mitego iliyotegwa, kila njama zilizoachiliwa Baba, kwa damu ya Yesu ninaharibu kila njama zao, ninaharibu kila mitego yao, na ng'oa kila kilichopandwa kwenye ndoa, kilichopandwa kwenye afya, kilichopandwa kwenye uchumi, kilichopandwa kwenye biashara, kilichopandwa kwenye nyumba zetu, kwenye marango yetu Baba, nang'oa hiyo mapando. Maana imeandikwa banda lililopanda Baba wa mbinguni linang'olewa. Nami nang'oa hiyo mapando, nang'oa hiyo magonjwa, nang'oa hiyo magomvi, nang'oa hizo faraka, nang'oa kwa kukataliwa, nang'oa hizo ila, nang'oa chochote ambacho kimepandwa Baba, nang'oa kukosa kibali, nang'oa kabisa kuchukiwa, nang'oa uharibifu Baba, kwa jina la Yesu. Nang'oa hivyo vyote, nang'oa hivyo vyote, nang'oa hivyo vyote, nang'oa kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Yaliyopandwa nang'oa, waliopandiwa watoto wetu huko mashuleni, hayo magonjwa nang'oa, huo uchovu nang'oa, hizo hila nang'oa, naharibu kabisa kwa damu ya Yesu Kristo. Raba shanda rika rabo saka manda raba korea, kwa damu ya mwana kondoo. Na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, na iachilia damu ya Yesu Baba ikapite chochote kilichoamrishwa kinyume na wewe Kristo juu ya maisha ya kwetu Baba, kwa jina la Yesu. Hiyo mikakati inaharibiwa, hiyo mikakati inaharibiwa, hizo njama zinapanguliwa, walioinuliwa na kuzimu
kufanya vita nasi, walioinuliwa na kuzimu kufuatilia hatua zetu. Baba, kwa damu ya Yesu tunawachafulia semi zao, tunawavuruga kwenye ulimwengu wa roho, tunawavuruga kwenye ulimwengu wa roho, tunawavuruga wakagombane wao kwa wao, wakavurugane wao kwa wao, njia zao ziwe giza na uterezi, mipango yao inaharibiwa, wafedheheke na kufedheishwa kwa damu ya mwana kondoo, waaibishwe, wafedheheke wote wanaofurahia shari yetu kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunawafagia kwa fagio la uharibifu kwa damu ya mwana kondoo, tunawafagia kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote ambacho kimepangwa, chochote kilichokusudiwa kwetu, tunakiharibu kwa jina la Yesu, tunakiharibu kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninasemesha lango la siku ya leo. Mungu, naachilia damu ya Yesu kwenye ibada zote, Bwana, kwenye madhabahu ambako Mungu analitia jina lako katika kweli. Napeleka damu ya Yesu Baba kwenye hizo sharika, kwenye hizo mitaa, mahali popote Mungu, kwenye kanisa ambako Baba watu wako wanalitaja jina lako katika kweli. Napeleka damu ya Yesu nikiwaombea watumishi wanaosimama kwa ajili ya kulitaja jina lako siku ya leo, ambao Mungu umewainua kwa ajili ya kusimama kwenye madhabahu, kwa ajili ya kuchochea moto wa madhabahu. Baba, kwa jina la Yesu tunaomba neema yako Kristo, tunaomba nguvu zako kwa wachungaji Bwana, kwa wainjilisti, kwa wazee wa kanisa walioko zamu. Baba, kwa jina la Yesu, Mungu mwaminifu, mfalme, ninakusihi Kristo Bwana, ninakusihi Mungu mtakatifu, tutumie tu kama vyombo vyako. Naomba neema ya kunena neno lako kwa ujasiri, naomba neema ya kunena neno lako kwa ujasiri, na naomba neema ya kunena neno lako kwa ujasiri Baba, na mioyo ya watu wako Bwana Baba ikafunguke, mioyo ya watu wako ifunguke, ikalipokee neno lako kama ambavyo ulifungua ule moyo wa mwanamke Lydia aliyechaguliwa kulitunza neno lako. Ulifungua moyo Baba, naomba neema yako, fungua mioyo ya watu wakalipokee neno, mioyo ya watu ikatupe nafasi tunaposimama mbele zao Baba, kwa damu ya Yesu, hiyo mioyo ikatupe nafasi wakalipokee neno kwa damu ya mwana kondoo. Onekana katika sifa, onekana katika sifa, onekana kwenye sadaka, onekana kwenye neno Baba, ukajifunue kama ulivyosimama kwenye chombo cha sadaka ukamwona yule mwanamke mjane. Baba, tunakusihi katika jina la Yesu, ukasimame kwenye chombo cha sadaka leo, ukaone Mungu mioyo ya watu, ukafungue mioyo ya watu, ukaokoe uchumi wa watu, ukafungue vifungo vyote vilivyoshikilia uchumi wa watu kwa damu ya mwana kondoo. Umesema kila atakayeingia atauona utukufu wa kwako Baba, kila atakayesimama kwenye madhabahu na wote watakaohudhuria ibada siku ya leo Baba, wakauone utukufu wako. Achilia neema yako Kristo, nguvu za maombi Bwana zikafurike kwenye ibada Baba mtakatifu, mfalme. Tunakataa ile kawaida, ile kuzoelea madhabahu Baba, tunapangua, tunaomba maelekezo ya kwako, tunaomba maelekezo ya kwako, tunaomba mafuta ya kwako, tunaomba nguvu za kwako. Moto wa madhabahu usizime, fulika na nguvu zako rabo saya mando Baba, tufunike kwa nguvu zako, tufunike na mafuta yako, tufunike na kibali chako katika jina la Yesu Baba. Ibada zikaongozwe na wewe. Karibu Roho Mtakatifu, tawala kwenye hizo ibada, tawala Roho Bwana, tawala na nguvu zako, tawala Roho Mtakatifu. Wewe ni Mungu, ukajifunue Baba, ukajifunue kwa utukufu wa jina lako Baba, ukajifunue Mungu, ukajidhihirishe. Onekana kwenye madhabahu ya Mbagara, onekana kwenye madhabahu ya Kinyerezi, onekana kwenye hiyo madhabahu. Tunakutakasia hizo maiki, tunakutakasia hivyo viti, tunakutakasia vyombo vya sadaka, tunakutakasia Bwana hivyo vitambaa vilivyopambwa, tunakutakasia chochote ambacho kinahusika kwenye madhabahu Mungu, vyote tunavitakasa kwa damu yako Yesu. Mungu, ukajidhihirishe. Huyo mmoja anayeingia katika ibada akiwa na shida, Mungu ukakutane naye Baba. Tunafungua kila vifungo vyote, mapepo na nguvu za giza ziwaachilie watu, watu waachiliwe na kufunguliwa, watu waachiliwe na kufunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo.
watu wafunguliwe. Mkono wako Bwana wenye nguvu Baba ukatuguse. Mkono wako wenye nguvu Kristo ukatuguse. Mkono wako wenye nguvu Baba ukatuguse. Rabo shanda rikasaka rabasaya mando ribosaka rabashando ribosaka, ukatuguse Bwana, ukatuhudumie. Ninatakasa koo langu, natakasa sauti yangu, ninatakasa sura yangu kwa damu ya mwana kondoo. Baba, naposimama mbele za watu ukaonekane wewe Kristo. Mimi nashuka na kupungua ili wewe Bwana ukainuliwe. Koo likatakaswe, likaponywe kwa damu ya mwana kondoo, kama ambavyo Bwana wana wa Israeli walitembea kwa mwendo wa miaka 40 usiku na mchana, mavazi yao ya kuchakaa wala viatu vyao havikuchoka. Baba, nakusihi kwa jina Yesu, ndani ya hii wiki ulionipa neema ya kutumika mbele za watu wako asubuhi na jioni, Baba, sauti yangu isikauke wala nisichoke. Nitie nguvu, achilia mafuta siku kwa siku, achilia mafuta usiku kwa siku. Baba, ufungue na uponye. Baba, watu wakafunguliwe, walioshikiliwa wakawekwe huru, waliokamatwa wakawekwe huru, waliotekwa wakawekwe huru kwa damu ya Yesu Kristo. Uisha neno lako, uisha neno lako linapotoka katika kinywa, litoke kama moto, litoke kama upanga, litoke kama jibu la swali la mtu. Rima shando ribosaka. Achilia neema ya kuomba, achilia neema ya kuomba, maana umesema nyakati hizi ndizo taachilia roho neema na kuomba. Baba, neema ya kuomba ikatufunike roho Bwana, ikatufunike hiyo roho, ikatufunike hiyo roho katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Jehova Kristo mfalme, Baba wa utukufu, Mungu wa milele, wewe uliye nuru, uliye mwanga wa njia zetu, ninakubariki Kristo, ninakubariki mtakatifu, ninakubariki wewe uliye mwema katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho sawa sawa na neno la Warumi 15:22. Umesema ndiyo sababu nalizuiliwa mara nyingi nisije kwenu. Baba, katika jina la Yesu nakwenda kwenye ulimwengu wa roho. Kila roho ya upinzani iliyoachiliwa kwenye njia zetu, iliyoachiliwa kwenye familia zetu, roho ya upinzani ninaipangua kwa damu ya Yesu. Ninapangua hiyo roho ya upinzani inayozuia mafanikio yetu, inayozuia baraka za kwetu, inayozuia maongezeko ya kwetu. Huo upinzani unapanguliwa, huo upinzani unapanguliwa kwa damu ya mwana kondoo. Kila upinzani unaharibiwa, kila upinzani unatenguliwa, kila upinzani unavurugwa, huo upinzani unavurugwa, huo upinzani unaharibiwa, unaondolewa katika malango yetu, unaondolewa kwenye familia zetu, unaondolewa kwenye majina yetu, unaondolewa kwenye huduma zetu, unaondolewa kule kazini, unaondolewa kwenye hiyo biashara. Kila upinzani unapanguliwa, huo upinzani ulioinuka kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Baba, umesema vita si yetu, ninakutakasia hiyo vita. Simama Bwana utusaidie, simama Bwana utusaidie kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Hao wanaotupinga, maana imeandikwa, umetufungulia mlango wa kufaa sana, lakini wapo wengi watupinga. Baba, huo upinzani na hao wengi walioinuka na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, maana imeandikwa, ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha tulizo nazo zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ninaangusha hizo ngome, ninavunja hizo kuta, ninaharibu hizo falme na mamlaka, wakuu wa giza, mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Napindua kabisa upinzani wote, unaharibiwa. Unaharibiwa juu ya uzao wangu, unaharibiwa juu ya elimu za kwao, unaharibiwa juu ya ndoa yangu, unaharibiwa juu ya kazi zangu, unaharibiwa juu ya utumishi wangu. Huo upinzani unapigwa juu ya familia za watu hao. Baba, huo upinzani unapigwa, huo upinzani unaharibiwa, huo upinzani unaharibiwa, huo upinzani, huo upinzani unapanguliwa, huo upinzani unapanguliwa, huo upinzani unapanguliwa. Na pangua kila upinzani unaotuinukia kila tunapofikia mafanikio, huo upinzani unaoinuka kila tunapofikia maongezeko, huo upinzani unaoinuka pale tunapokaribia kustawi. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, mfalme, katika jina la Yesu, Baba, hayo makusanyiko waliokusanyika, waliojipanga kutushambulia, kufanya madhara, kwa damu ya Yesu
watu wanapigwa, watu wanashambuliwa, au vikao vinasambaratishwa. Maana umesema yamkini watakusanyika, lakini si kwa shauri lako. Kwa jina la Yesu, kila shauri lolote waliokusanyika kinyume na wewe Bwana Baba, wanasambaratishwa, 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 wanasambaratishwa kwa jina la Yesu. Hao wote wanasambaratishwa, wanavurugwa, vikao vyao vinavurugwa, njama zao zinapanguliwa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu aliye hai, huo upinzani kwenye ulimwengu wa roho, huo upinzani unapanguliwa kwenye ulimwengu wa roho, huo upinzani unapanguliwa kwenye ulimwengu wa roho, huo upinzani unapanguliwa katika jina la Yesu. Kuna mahali Bwana ulitamani kutuona tumefika, hatujafika kwa sababu ya kizuizi, kwa sababu ya hao wanaozuia, kwa sababu hao wanaotupinga, hao waliosimamishwa kama kuta, waliojengwa kama ngome. Hizo ngome zinabomolewa, hizo kuta zinavunjwa, wanapigwa kwa jina la Yesu, wanapigwa. Kila shambulio hilo kuja kwetu kwa njia ya ndoto, napeleka damu ya Yesu. Rabo shanda rikasaya andera masai kotaya mando rika raba shanda. Kwa damu ya Yesu Kristo watoto wetu wanaachiliwa, uchumi wetu unaachiliwa, ndoa zetu zinaachiliwa, watoto wetu wanaachiliwa, huduma zinaachiliwa, miradi inaachiliwa, mipango yetu inaachiliwa. Waliofunga hatua zetu, waliokamata hiyo miguu, waliokamata mikono, tunakata hiyo vifungo kwa damu ya Yesu Kristo. Hao walioshikilia watu wema kwenye njia za kwetu, maana nasema toka siku ya kwanza ulipoomba ulijibiwa, lakini mfalme wa Ujemi alinipinga. Kila upinzani, hao wanaozuia majibu ya kwetu, wanaozuia rabo shandari kasaya, wanaozuia watu wema ambao wamebeba hatima zetu, ambao wamebeba majibu yetu, ambao wamebeba mafanikio ya kwetu, waliozuiliwa kwenye ulimwengu wa roho wanafunguliwa kwa jina la Yesu, wanaachiliwa kwa damu ya Yesu. Kila anayezuia hatima zetu, kila anayezuia hatima za kwetu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu mfalme, katika jina la Yesu, kila cha kwangu kilichozuiliwa kwenye ulimwengu wa roho ninakifata kwa jina la Yesu, ninakifata kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Hicho kinachozuia baraka zangu, kinaondolewa, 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 kinaondolewa. Manguvu ya giza, uchawi na ushirikina, vinatuachia kwa damu ya Yesu. Vinaondolewa kwenye malango, vinaondolewa kwenye ndoa, vinaondolewa kwenye biashara, vinaondolewa kwa watoto wa kwetu, vinaondolewa kwenye njia zao, vinaondolewa kwenye masomo ya kwao. Baba, kwa jina la Yesu, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, napindua pindua, napindua pindua, napindua pindua, napindua pindua. Chochote ambacho kimepangwa vinapinduliwa. Tunawageuzia ubaya wao, tunawageuzia ubaya wao Baba, kwa jina la Yesu. Tunawageuzia ubaya wao, tunageuzia ubaya wao, tunawageuzia ubaya wao Baba, katika jina la Yesu. Tunawageuzia ubaya wao katika jina la Yesu. Tunawageuzia ubaya wao, tunawageuzia ubaya wao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, kwa damu ya Yesu tunawageuzia huo ubaya, tunawarudishia huo ubaya, tunawarudishia huo ubaya katika jina la Yesu. Maana imeandikwa itakuwa siku hiyo tarudishia Babeli ubaya wao waliofanya katika Wakaldayo. Kila ubaya uliotengenezwa, kila ubaya uliopangwa, kila njama zilizokusudiwa kwenye ulimwengu wa roho Baba, hizo njia zao zinaharibiwa kabisa, njia zao zinaharibiwa, mikakati yao inatenguliwa, makusudio yao yanaharibiwa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Kizuizi chochote, hicho kizuizi kilichowekwa kwa jina la Yesu Baba, kwa damu ya mwana kondoo, rabo shandari masaya matera masia oria mashandori bosaka, kwa damu ya mwana kondoo Baba, katika jina la Yesu. Upinzani kwenye njia unaondolewa, upinzani kwenye ndoa unaondolewa, upinzani kwenye uchumi unaondolewa, upinzani kwenye utumishi unaondolewa, huo upinzani unaondolewa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Zuio lolote la baraka za kwetu, hilo zuio linaondolewa, hilo zuio linaondolewa, hilo zuio linaondolewa, hilo zuio linaondolewa. Upinzani unapanguliwa, au wengi walioinuliwa kuhakikisha wanasababisha upinzani kwa damu ya mwana kondoo Baba, katika jina la Yesu. Rabo shanda mandori mosaka ora mashanda rabakoria, damu yako ya thamani
ikapite na kutuondolea, maana imeandikwa karibia vitu vyote usafishwa kwa damu yako Yesu Kristo ikamwagike. Maana umesema Bwana, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, hiyo damu Bwana ikapite hiyo damu, ikapite hiyo damu. Rabo shama kata mando ribosaya raba shando rika raba saka resa ikatayama manda raba koria rika raba shando manda raba saka riko korobosiki rika raba shando manda raba saka. Wasimamizi wa kipepo waliosimamishwa kwenye hatua zetu, waliosimamishwa kwenye njia za kwetu ili kutuzuia au wasimamizi au walinzi wa kipepo wanapigwa na kuondolewa, au wasimamizi wa kipepo wanapigwa na kuondolewa, Achia malango yetu, achia biashara zetu, achia nyumba zetu, achia uzao wetu, achia ibada zetu, achia imani za kwetu, achia mafanikio ya kwetu. Karobo shanda raba sikiri makoria rabo siki anda raba koria rabo shanda mando robo sikiri makoria rika raba shando rika sikiri makoria rabo sikitaya manda raba saka resa ikataya manda raba koria rika raba shando mando robo sikiri makoria. Huyu anayezuia anapigwa kwa jina la Yesu. Hicho kilichowekwa, hayo magonjwa yaliyowekwa kwenye njia za kwetu, hayo madhara yaliyoachiliwa kwenye njia za kwetu, wanapigwa kwa moto, moto wa Bwana upite ukateketeze kabisa, ukavuruge. Malaika wa Bwana apita kila mahali. Ondoa hicho kinachokwaza, maana anasema tutieni, itengenezeni njia. Baba, tunaondoa kwenye njia, tunamwaga damu ya Yesu, tunatakasa njia za kwetu, tunatakasa roho zetu, tunatakasa nafsi zetu, tunatakasa miili yetu, tunatakasa vyumba vyetu vya kulala. Hayo mapepo yaliyoachiliwa kuachilia mafarakano kwenye ndoa, yaliyomwagwa kwenye malango, yaliyomwagwa kwenye ardhi za nyumba zetu, yaliyomwagwa kwa watoto, yaliyomwagwa kwenye biashara, yaliyomwagwa kwenye uchumi, Baba, kwa damu ya Yesu, kila aina ya kazi ya shetani, maana umesema pingeni shetani hata wakimbia. Tunakupinga shetani na kazi zako. Toka, achia malango ya kwetu, toka, achia familia zetu, toka, achia ndoa zetu, toka, achia watoto wetu. Waume zetu wanaachiliwa, watoto wetu wanaachiliwa, kazi zetu zinaachiliwa, afya zetu zinaachiliwa, akili zetu zinaachiliwa, nafsi zetu zinaachiliwa. Mahimidiwe Bwana. Yesu akuwa mawindo kwa damu ya Yesu. Hatutakuwa mawindo kwenye mikono yenu, hatutakuwa mawindo, hatutakuwa mateka. Oria mashanda, tunakataa roho ya utumwa, tunakataa kwa jina la Yesu. Chochote kinachozuia hizo baraka kinaachiliwa kwa damu ya Yesu, kinaondolewa. Rabo bosaya manda rabakoria rika rabashano manda rabasaya. Kwa damu ya mwana kondoo napeleka damu ya Yesu kila mahali, napeleka damu ya Yesu ikatununulia hatima zetu kwa upya, ikarejeshe kila kilichopotea, kila tulichokipotea. Maana Baba mmesema utaturejeshea miaka yetu iliyoliwa na nzige na tunutu na palale. Baba, kwa damu ya Yesu Kristo uturejeshee Bwana chochote ambacho kimepotea, chochote ambacho kimeibiwa, chochote ambacho kimefungwa, chochote ambacho kimezuiliwa, chochote ambacho imefungwa mahali. Baba, kwa jina lako Yesu Kristo ninakusihi, Kristo mfalme, Mungu mwaminifu mfalme, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Tunang'oa vyote vilivyoachiliwa kwenye malango yetu, yeyote aliyoko kwenye ardhi za kwetu, yeyote aliyoko kwenye ofisi za kwetu, yeyote aliyoko kwenye nyumba za kwetu. Tunasema na malango yetu, tunasema na ardhi zetu, yeyote ambaye hatakiwi kuwepo, yeyote ambaye ameletwa na
adui, yeyote ambaye ameinuliwa na kuzimu akaletwa kwenye ardhi zetu, akaletwa kwenye nyumba zetu, ambaye ni kinyume na wewe Baba, tunapita na fagio la moto, wanafagiliwa na kuondolewa, ardhi zikawakatae, ardhi zikawatapike, ardhi zikawatupe nje, ardhi zikawatupe, ardhi zikawakataa kwa damu ya mwana kondoo. Baba, turejeshe vya kwetu, turejeshe mfalme amani katika jina la Yesu. Baba, ukaturejeshe, Baba, ukaturejeshe. Raba shando ribosaya, hiyo mikono iliyonyoshwa ili kututenda mabaya, hiyo mikono yao ivunjwe, hiyo mikono yao iharibiwe, hiyo mikono yao ivunjwe kwa damu ya mwana kondoo. Aliyeshikilia vya kwetu, aliyeshikilia vya kwetu, huyu aliyeshikilia vya kwetu, huyu aliyeshikilia haki zetu, huyu aliyeshikilia mali zetu, huyu aliyeshikilia huduma zetu, huyu aliyeshikilia majina yetu, huyu aliyeshikilia vibali vyetu, huyu aliyeshikilia nafasi zetu kazini, kwa damu ya Yesu wanaondolewa, hao wanaondolewa, haki zetu zinarejeshwa, haki zetu zinaachiliwa, amiliki zetu zinaachiliwa. Huyu aliyeshikiliwa anapigwa, hiyo mikono inapigwa, hiyo mikono inavunjwa, hiyo mikono inavunjwa, hiyo mikono inavunjwa, hiyo mikono. Yeyote aliyeinua, aliyenyosha vidole kwetu, tunavunja mikono ya, tunavunja hiyo mikono ya, tunaharibu kabisa katika jina la Yesu Kristo. Hayo mabaya yaliyofanywa, hayo mashauri yaliyofanywa, mabaya yanayopangwa kwa damu ya mwana kondoo, hayo yanayofanywa dhidi yetu kwa damu ya Yesu Kristo, hayo mabaya yaliyopangwa, hayo mabaya yaliyokusudiwa, tunaangusha kabisa, tunaharibiwa. Hayo maneno ya yanabatilishwa, maneno ya tunayafuta kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa neno hili halitakuwa wala halitasimama. Shauri lolote la uharibifu linaondolewa, haki zetu zinaachiliwa, vya kwetu vinarejea, haki zetu zinaachiliwa, vya kwetu vinarejea kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Baba, baraka zetu zirejeshwe, damu ya Yesu ikapite sawa sawa na Ezekiel 35 ule mstari wa 6. Umesema kwa kuwa kuichukia damu, na hiyo damu itakufuatia. Baba, damu ikatufuatie, ikafate baraka zetu, ikafate amani yetu, ikafate huduma zetu. Baba, tunarejesha vya kwetu vilivyoshikiliwa, vinarejeshwa. Mazuio kwenye ulimwengu wa roho, hizo alama zilizosimamishwa kwenye ulimwengu wa roho, Baba, kwa damu ya Yesu tunapangua kwenye ulimwengu wa roho. Baba, tunarejesha vya kwetu, mahali tulikostopishwa, mahali ambapo tumestopishwa, tulipoondolewa hiyo spidi kwa damu ya mwana kondoo. Raba shakatayama mando ribo sikiri makoria. Mahali tulipostopishwa, mahali tulipokamatwa, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo vinarejeshwa vilivyopotea, vibali vinarejeshwa, furaha zinarejeshwa, amani inarejeshwa, huduma zinarejeshwa, fedha zinarejeshwa, utajiri unarejeshwa, kibali kinarejeshwa, mafanikio yanarejeshwa. Vyote vilivyo haki zetu, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, vinarejeshwa kwa damu ya Yesu, vinarejeshwa kwa damu ya Yesu. Hata kama kulikuwa na uhalali kabisa wa kustopishwa vya kwetu, damu ya Yesu inalipa, damu ya Yesu inalipa, ikalipe gharama, ikalipe fidia, vya kwetu viachiliwe. Hiyo ndoa iachiliwe, hiyo biashara iachiliwe, hiyo afya iachiliwe, au watoto waachiliwe, utumishi uachiliwe, kibali kinaachiliwa kwa damu ya mwana kondoo. Ninarudisha vyote ambavyo vimeibiwa, ninarudisha kwa jina la Yesu. Rabo shindili makoria, rabo sikili makoria. Vilivyofungwa vifunguke, vilivyofungwa vifunguke, vilivyofungwa vifunguliwe, vilivyofungwa vifunguliwe, vilivyofungwa vifunguliwe, vilivyofungwa vifunguliwe katika jina la Yesu. Baba, tunarudisha haki zetu, tunarudisha baraka zetu, tunarudisha kwa damu ya Yesu, tunavirudisha kwa jina la Yesu. Raba shandara basiki, raba shandara makoria, kanda ribasaka. Mungu mtakatifu, kwa damu ya mwana kondoo tunafuta kila maneno yaliyotamkwa, tunabatilisha kila matamko, tunabatilisha kila manuizo walionuiza kwenye madhabahu za na ibada zilizofanyika na sadaka zilizotolewa kwa lengo la kutufunga, kwa lengo la kutuzuia. Baba, damu yako ikapite, ikafute kila maneno, ikaondoe sadaka za, ikaondoe ibada za, ikaharibu nguvu za,
damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite, ikaturejeshea haki zetu, ikaturejeshea haki zetu. Hiyo mitego inateguliwa, hiyo matanzi yanaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Tunategua hiyo mitego na matanzi yao, Baba, vyote viharibiwe, Baba, vyote viharibiwe. Rabo shakatayama mandarabasiki, katika jina la Yesu. Kila kilichofukiwa kinafukuliwa kwa moto, kinafukuliwa kwa moto. Tunapeleka tetemeko kwenye ardhi yoyote iliyotumika kuzika vya kwetu, iliyofunika majina yetu, iliyofunika picha zetu, iliyofunika nyota zetu. Ardhi ikatetemeke. Hiyo misingi ya gereza inatikiswa leo hii. Vya kwetu vinatoka, vya kwetu vinaachiliwa, vya kwetu vinaachiliwa, nyota zinaachiliwa, majina yanaachiliwa, ndoa zinaachiliwa, elimu zinaachiliwa, fedha zinaachiliwa, heshima inaachiliwa, neema zinaachiliwa. Baba, siku ya leo achilia kiwango kipya cha neema, achilia kiwango kipya cha neema, achilia kiwango kipya cha neema, achilia kiwango kipya cha neema. Tutoe hapo tulikoshikiliwa, tutoe hapo tulikofungiwa, tutoe hapo tulikodumazwa. Roho ya kudumaa tunaing'oa, roho ya kudumaa tunaing'oa, roho ya kudumaa tunang'oa, roho ya kudumaa tunang'oa. Huo udumavu unaondolewa, huo udumavu tunaondolewa, unaondolewa huo udumavu. Aibu na fedhea inaondolewa, aibu na fedhea vinaondolewa, aibu na fedhea vinaondolewa. Hayo mabaya yaliyokusudiwa yanapanguliwa zidi yetu, yanaondolewa kwa damu ya mwana kondoo. Tunakataa fedheha, tunakataa aibu, tunakataa juu yetu, tunakataa kwetu na uzao wetu. Hiyo aibu inapanguliwa, hiyo aibu inaharibiwa, hiyo aibu inatenguliwa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Nguvu zako Roho Bwana zitufunike, neema yako mpya ikawe juu yetu. Oh Mungu, achilia spidi, tupe miguu kama ya kurungu, ondoa miguu ya utelezi, simamisha miguu yetu panapo nafasi. Bwana, simamisha miguu yetu panapo nafasi, tutoe kwenye utelezi, tutoe kwenye utelezi. Tupe speed Bwana, tupe speed Bwana, tupe speed Bwana. Tunakataa Bwana, tunakataa Bwana roho za maonevu kwa damu ya mwana kondoo. Maana umesema tutakuwa mbali na kuonewa, tutathibitika katika haki kwa damu ya Yesu. Roho ya kuonewa toka chia malango yetu, toka chia hatua zetu, toka chia majina yetu katika jina la Yesu Kristo. Roho za maonevu vinaharibiwa na kuondolewa, haki zetu zinaachiliwa, vibali vyetu vinaachiliwa. Kila mahali fedha yetu ilikoshikiliwa, madai yetu, kuna watu tunaowadai waliokamata vya kwetu ambao kuzimu imewatumia kuharibu hatima zetu. Baba, kwa damu ya Yesu Kristo wanaachilia vya kwetu, hatua zetu zinaachiliwa, hatua zetu zinaachiliwa, haki zetu zinaachiliwa. Yeyote tunayemdai kwenye ulimwengu wa roho, Baba, hakuna amani kwa wabaya, wakose amani. Vya kwetu wanaviachia, vya kwetu wanaviachia, vya kwetu wanaviachia kwa moto wa Roho Mtakatifu. Haki zetu zinaachiliwa, haki zetu zinaachiliwa, haki zetu zinaachiliwa kwa damu ya mwana kondoo. Ribosa karima shando mando robosia rapo koria mando rika rabasaka rapo shikatia mando rabo sikiri makoria rapo koria mando. Tunapangua kila njama za Baba siku ya leo, tunarudisha Bwana. Vilivyoibiwa vinarudi, vilivyoibiwa Bwana Baba vinarudishwa, vinarudishwa, vinarudishwa. Hiyo mikono iliyoshikilia, hiyo mikono iliyoiba inapigwa, inaachia haki zetu, inaachia majina yetu, inaachia picha zetu, inaachia sura zetu, inaachia kila giza iliyoachiliwa kwenye njia zetu. Tunaondoa hilo giza, tunatamka nuru, tunatamka nuru, tunatamka nuru. Nuru ikaangaze, angazia majina yetu, angazia vipawa, angazia hizo karama, angazia hiyo nafasi, angazia hivyo viti, angazia kwa damu ya Yesu. Baba, ukatuangazie, Baba, ukatuangazie. Kilicho kinyume na wewe kinaondolewa juu yetu. Tunatamka nuru ing'ayo gizani ikatuangazie, nuru yako ikatuzukie Bwana, ikaondoe uharibifu, ikaondoe njama zao, mitego yao iharibiwe, njia zao ziharibiwe kwa damu ya Yesu. Tunageuza aibu ikawe juu ya vichwa vyao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ukaturejeshea haki zetu, ukaturejeshea haki zetu, ukaturejeshea hatima zetu, ukarejeshe amani yetu. Wafungue na watoto wetu, wafungue Baba na watoto wetu, wakafunguliwe na kuwekwa huru kwa damu ya Yesu Kristo. Jehova Mungu wetu,
Baba Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana. Asante kwa fadhili zako, asante kwa neema yako. Tunajivua kila mashambulizi kwenye ulimwengu wa roho juu yetu na watoto wetu. Tunajivua kila njama zote, tunajivua mashambulizi ya namna yote, visasi vya kila namna kwa jina la Yesu Kristo. Tunavua, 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 tunavua. Tunajitenga na ajali, tunajitenga na mikosi, tunajitenga na ubaya, tunajitenga sisi na watoto wetu na kila kinachotajwa kwa majina yetu. Tunafunika vyote kwa damu ya Yesu. Tunaomba neema yako. Tumesema tunalindwa na nguvu zako kwa imani. Baba, nguvu zako Bwana zikatulinde na kututetea kwa jina la Yesu. Tunaombea na wanaosafiri siku ya leo, tunawaombea ulinzi Baba, waepushe na ajali, waepushe na ajali, waepushe na ajali. Wote wanaosafiri waepushe na ajali, wenye mitaa wanaotembea kwa miguu, kwenye lango la maji, kwenye lango la nchi kavu, kwenye lango la anga, tunamwaga damu ya Yesu Kristo. Baba, ninakusihi uwe nasi, Roho Mtakatifu, waepushe watu wako na ajali, ukawaponye na kila nguvu za giza kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaombea wagonjwa wako hospitalini Baba, tunaomba neema na rehema jidi yao, maana umesema kusamehe maovu yako, akuponya magonjwa yako yote. Baba, kwa damu ya Yesu hakuna ugonjwa usioponya. Mungu kawaponye, uwafungue kwa jina la Yesu. Wasaidie mama yule, na kata hizo kamba za mauti, na kata hiyo pressure inayopanda, hiyo damu inayopungua kwa damu ya mwana kondoo. Ninakataa hivyo vifafa vya mimba, na pangua kwa jina la Yesu. Mungu, wewe ni ule uletaye wana karibu na kuzaliwa, uweze kulifunga tumbo ambao siku zimepitiliza. Tunapangua hiyo hila na mkono wa adui, ukawaachie kwa jina la Yesu. Amani katika taifa hili la Tanzania, tulinde na wape hekima viongozi